jipa. Business biz, kaju me jipa. Mboka ni mboka, kaju me jipa. Business biz, kaju me jipa. Shugli ni shugli, kaju me jipa. So guys, manze kama kawa ni Father Abraham Kenya. Manze leo tuko kwa biz moja ingine safi sana. Hapa kuna maluku safi, kuna dera. Hii ni dera kweli? Zisi dera. Kuna maluku safi safi. Yes, sa maluku safi safi. Pia wale wa nini? Ziko hapa swafe. So ni aje bro? Niko poa sana man. Inakuaje manze? Inakuwa poa tu man. Siku mingi bana. Siku mingi nakuona ni kwenye biashara okay, biashara. Shughuli ni kujituma bana. Jo ndo nimefungua cheni ni kama nita sell vitu bana. Pale kama unaniona jo kuja umoja wana opposite police station utanipata. Nua nguo tu hizo sana bei ni ile ile tu jo. Na labda umekaa hapa for how long hivi? Hapa nimekaa like for 3 weeks now. Ninabunga 3 weeks na kuna kuja 1 week nibunge month. Yeah. Na unaweza kuwa challenges gani umepata kutoka uanze mpaka sasa hivi manze jo? Challenges acha nikwambie kitu moja na hadi watu wananiona. Challenges zinakuanga everywhere. Na sasa zile mtu anafanya challenge akishai conclude hivi ndio succeed. Life huwezi pita bila challenges. Ndio maana you lazima upitie. Sasa mimi kama hapa kwangu challenges ni kiasi kiasi tu. Unapata custodian anaweza kuja apite tu tubanje naye vizuri, muulize rada then kai kitu imembamba anachukua. Na hebu kwanza tumesahau manzee ujaji introduce na kwa hebu kwanza ji introduce kwa mafans. Bana kwa majina ni Evans. Hapa umo unita ji bana. Na you represent umo sana. Na unezambiaje labda youth mwenye sasa yuko mtaani manze yataki kupiga hustle jo. Anataka kupata doza bure yep. Anataka kupata doza wazae manze. Kuna kitu moja mimi najua na kitu moja demi nilifunzwa na mkuru wangu effort inalipa. Effort inalipa. So usitegemee ndio itakuja ni kuje hivyo. Limbako uisuetie ndio ikuje. So my youth pale nje jo mnaniangalia jo tujitume jo. Jusi ndio the next generation. Si ndio future bana. Tujitume. Jo. Naona mazee hapo uko na mali. Sasa hii kwanza mimi naweza get na pesa ngapi na naweza nikitaka labda kuspoil mamas manzee jo. Kuja na mamas. Hapa na uze hizi kama size panties na kuja na offer. Una buy mbili una get one free. Una buy panties mbili una get one free. Una get one free. Sasa cost zake tu ziko sana. Na labda tukiuliza hii inaitwa dera ama inaitwa nini? Dera naona cheki iko kwenye look ya Kiguchi hapo. Kiguchi manze, safi sana. Mali ni safi jo. Mamaza anavalia hivi hadi inamtoa fine bana. Yeah. Jo. Na bado ni mingi. Kuna hizi na kadhaa nimezifungia tu hapo ndani. Display ni one by one. Si kuna msanzamaga ukivaa dera lazima ukue nani mawoo. Sasa hii mkoro hii hapa anafanya piga shughuli safi, amejibeba yake fine, anatesa jo pale umoroto, watu wanasikia shava, unanipata? Hebu tuambie shava ni nini? Shava ni kusikia best bana. Sawa, sasa hata mimi nikitaka kusikia best nasema anasikia shava. Unasikia shava bana. Noma sana. Labda tu expect tukiwa wapi manzee 5 years kutoka sasa hivi? 5 years to come nafikiria mimi nifungue boutique yangu bado. Junae look na mimi utambua. Binadamu siwezi tembea uchi. Nguo ni lazima ziuze. So mimi nafungua boutique bado. Yangu tu ile kubwa na na shift na makladi za mayouth hivi. Makladi za mayouth. Junae mayouth wanapenda look au sio? Kweli kweli. Hebu tuambie watu watakufuataje kwa social media? Kwa social media Instagram pale nipate only G. Siko Facebook mimi lakini bado gram niko. Hizi mtandao zingine ziko. Ukanihola. Namba yangu ni 07-6262-2452 ama 011-5912-291. We nipigie, nguwe kubamba, mina kulete hadi mali huko. No, asana, ibuwa mbe mafans manzo wa subscribe kwa Father Abraham. Buda ni mepata na mdugu yangu bado hapa. Father Abraham jo, big up kwa hako jo, ndo umeninotice hapa. Manze, big up kwa kona shuguli yako, big up bana manze. Shuguli yoto unapiga ni kujituma, na hivile unajituma, sindo tunajituma. Shukran jo, kimoja jo charge. Kweli. Jo.